Tuko Lusui, Kakamega County, Eugene Poultry Farmers Limited. Tumekuja kuchukulia mama kuku. Tumemfanya market, nataka tumchukulie kuku. Tumuuzie. Tumempatia market akona kuku. Hizi kuku ni, umesema mama ni wiki ngapi? 7 weeks. Ziko 7 weeks. Na ni kuku wa thingi, mnaziona wakulima, ni kuku mzuri. Kabisa hatu kiangalia size yake ni kuku mzuri. Uwezi ukaamini kwamba hizi ni kuku za 7 weeks. Ziko very smart. Kwa hivyo tume offer market na mama anapokea pesa kwa sababu ya kuku zake. Kuku ni mali. Sama munasema aje wakati tunapata kijana kwa pesa. Nasema kuku ni mali, wakulima wafanye bidii, wanisaidie kufuga. Asante. Na wapate mali kama mimi. Mama anafanya kazi mzuri sana, hata unaweza ona kuku zenyewe. Mama anafanya kazi mzuri sana. Na Eugene Poultry Farmers, tunapeana kuku, na pia tuna offer market kwa kuku za wakulima wetu. Kwa hivyo karibuni sana, tuendelee kuku ni mali. Asante.